Sasa sisi hapa tunalima macadamia na kahawa. Sasa hii ni macadamia. Kwa hiyo kwenye macadamia sisi huku tuna changamoto kiasi fulani kwa ajili ya watoto kwa ajili ya wadudu aina mbili wanaotusumbua. Sikiwa ndogo kama hii thrips na mealybug. Sasa hawa mealybug wanasumbua sana kipindi cha jua. Kipindi cha masika hawa jua likishaanza thrips na mealybug wanakuwa wakali. Kwa tunapata shida sana hicho kipindi. Ndio shida tulionayo, changamoto iliyoko hii. Mwaka ni zao la kudumu na labda mrefu. Na aliko sana duniani upande wa Afrika Mashariki. Sisi ndio watu wa kwanza hapa kuwa na mashamba makubwa japokuwa Kenya wanayo. Yaani kwa sisi Tanzania kwa kanda hii ya kaskazini tunaenda kwa kasi sana. Watu wamelipenda na linaoteshwa na makampuni mengi. Na wakulima wengi ambao tayari wameshaanza. Tunahitaji mboji. Ili tutoe zao zuri tunahitaji mboji wakati wa kuotesha na sehemu hizi za kwetu tunahitaji sana mbolea mjini. Kuna kupruning, kuna kufekea na mbolea na kunyesha kama unavyoona hapa. Tunalipanua kwa sababu linazaa huku sio kwenye matawi, linazaa kwenye vikonyo hivi. Hivi kwa hiyo lazima ulipanue upate hewa na kuziziwe nyingi. Kwa hiyo linapopanda kama nyumba zile za msonge za zamani zitakuwa na mazao mengi, lakini ukiliachia likienda juu litaenda kuzaa kule juu. Kwa hiyo utakuwa una mazao na tunza mti ambao ni hasara. Wako wanunuzi ni wengi wanatafuta. Okay. Tokea nchi nyingi, Uturuki, Afrika Kusini, wapi wanataka. Maana watu wanaogopa kuliotesha kwa sababu ni zaidi ya miaka mitatu ndio wanaanza kuvuna. Kwa hiyo ambili ambalo liko tayari linafuatwa. Ndio hiyo tunachopata shida. Sio sawa sana nyanya. Nyanya miezi mitatu umesha tajirika ukaondoka, lakini utatajirika baada ya miaka mitano. Ndio, okay. Unaweza kuchanganya na migomba, unaweza kuchanganya na kahawa. Sawa sawa. Eh. Sawa sawa. Nategemea sasa hapo utabadilisha kipimo kama sisi hapa tuchanganye vizuri kipimo chetu ni 4.5. Chakua na nati zile. Kuna nani mnyama anaitwa kuchakura. Chakura yule anapenda sana kutoboa na kunyonya na kuweka mati fulani hivi ambayo akishanyonya ananyonya kile kiini kule ndani chafu unakuta koko tu. Lakini utashangaa amefanyaje. Sababu na anatoboa kama shindano. Kichakura ndo komba. Ni mdogo wake na komba. Ah. Ni kichakura ambaye anatembea mchana. Unajua komba anatembea usiku. Lakini huyu anatembeaga mchana. Usiku atembei. Na anapatikana mikoa gani sana? Yuko ni karibu mikoa yote lakini Kilimanjaro wako sana. Kwa sababu ya misitu. Sababu ya misitu na makorongo anapenda sana zao kwenye mito na nini. Sawa sawa. Kando vya kula vyake hivyo na ndizi. Kwa hiyo na yeye amekuja nimekuta kwamba huyu anapenda hichi kitu japokuwa ni ngumu sana. Lakini ana uwezo wa kupitisha jino mpaka anatoboa. Sawa sawa. Haya, asante.